huyu mzee sio alika yangu. Huyu hana haja ya mimi kuisha. Huyu ni mzee ambaye ana watoto kama mimi, na haja yake ni kujaribu kuunda vijana wa leo wawe viongozi wa kesho. Sawa sawa. Tunasikizana. Lakini wale ambao mimi ni walika na wao wanasema tukienda kwa debe pamoja tutaanza mungangano. Kwa hivyo suluhu mimi nimalizwe ili wao wasonge, na nyinyi wajinga sisi mnawapigia makovi. Nyinyi wazazi wetu nimemwambia tumefanya kazi na nyinyi hapa. Wakati namalizwa na nyinyi mnaenda mlengo wa watu ambao wananimaliza. Baada ya hiyo hakuna mtu wa upande huo ambaye hata simu ya kuniuliza wailia hii mambo ya madhalau unafanyiwa ni nini. Yule ambaye peke yake aliniuliza swali ni baba, na akaniambia kuja tujadiliane. Hao wengine wako hapa, wengine wanatafuta governor, walikuwa wanachinja buzi ati kameisha. Huyu mzee nazua hapa akaniita, tukakaa chini kwa muda wa masaa kama 3. Mimi na yeye peke yake. Nikaniuliza inaendelea namna gani, nikamwambia, akaniambia, hebu nikuambie kijana, hakuna mwanasiasa yeyote ambaye anaweza katiza siala yako ya siasa. Akanipatia historia yake, kule ametoka, vile amevinywa, akaniambia ile unapitia sisi tumepitia. Yeye amefungwa jela, amesurutishwa, amefanywa yote. Akaniambia ile unapitia wewe ni kijana, sisi tumepitia hiyo yote, na ndio sababu tumefika hapa. Akaniambia, nikamwambia mimi sasa ile nimeachwa nayo ni kutengeneza fugufugu ya usawa resistance movement kwa sababu nimefanyiwa madharau. Akaniambia mimi naona nyumba ya baba ina makao mengi. That's what he told me. Na ako hapa. Hao wengine wakicheka, wakichinja buzi, yeye aliniambia nyumba ya baba ina makao mengi. Akaniambia kama wamekatiza safari yako kwa madharau namna hiyo, kuja tufanye kazi na wewe.